Mawe tatu shilingi 100, mawe mbili shilingi 50, fimbo ni 50, karibu customer. Mawe tatu shilingi 100, mawe mbili shilingi 50, karibu customer. Karibu, karibu, karibu. Ah, hii mawe ni tatu shilingi 100, mbili ni 50, utanunua. Funka! Sawa, leta shilingi 200. Bro, hii haiwezi. Bro, hii haiwezi. Hata haiwezi. Haiwezi bro. Bro, shika hii ni yako bro. Shika hii ni yako bro. Hiyo uwezi niachia mimi. Bro, hiyo uwezi niachia. Teni boba haiwezi bro. Ongea vizuri. Mimi niko na teni boba. Haya tukupe mimi. Bro, hii haiwezi. Chukua 20. Hii haiwezi. Lakini leta mbao bro. Leta mbao. Bro. Bro, enda muandamane vizuri. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.